ni sahati. Na mimi nataka kuambia mheshimiwa Ruto, sisi kama wa Kenya mahali tumeshafika, tumechoka na wewe. Na ile kitu imeshafika, hii generation ambayo imekuja inajiita generation fagia. Na inaenda kufagia hii serikali ya udanganyifu daima milele ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Inaitwa fagia. Generation fagia. Generation fagia. Yaani inafagia. Na sasa ile kitu tunasema hivi. Nyinyi ambaye mko mnakuja kusema ati nyinyi ndio viongozi. Wacha tuambie jinsi ina viongozi. Na tunakuambia Faruk, ambaye wewe ndio umekuwa tu wewe ndio dictator hapo hivyo. Sisi kama vijana sasa tunasema sisi hatukutambui. Hatukutambui na tukuogopi, hata kama uko na mabunsi milioni moja. Wakenya watashikana tu na watakungoa. Watashikana tu na watakuvamia. Uangalie mwenzako ambaye anajiita Didmus Barasa. Alienda 100 meter. Ile mbio yenye alitolewa. Sasa hakuna uoga. Uoga sasa tumeweka kwa chona tumezika. Uoga sasa imebakia mtu alikufa. Sasa hii mwana jenzi amejitokeza. Na ile kitu sisi tunasema sasa hii, yule ambaye anajiita mwana jenzi na anakaa ndani ya nyumba, usi mwana jenzi. Huyo si mwana jenzi. Huyo ni piara anapiga tu. Mwana jenzi, wacha nikuambie, soja. Soja ni mwenye anakuanga amejiamini. Soja ni mwenye anakuanga ni risk taker. Ukishakuwa soja lazima ukuwe risk taker. Yaani unasemanga wale wamebaki nyuma ndio watakula. Wewe ukitoka umetoka. Si ati sasa unajiita ati wewe ni soja na umelala kwa nyumba, bibi umemweka lale hii side nyingine. Mwizi akiingia unasema hebu muangalie nani huyu. Na unajiita soja. Unataka bibi yeye ndo aende pigane na huyu mwizi. Wewe ndo unafaa upigane na yeye. Na ile kitu sisi tunasema saa hii, ni lazima mtu ukue mwanaume na utoke. Mimi babangu alikuanga jeshi. Na mimi nilifuata roho ya baba yangu. Na ndo nasemanga mimi niko tu tayari kukufa tu. Ni Mungu tu ananilindanga. Nilifuatanga roho ya baba yangu. Mimi hata mpaka sister zangu wananiulizanga, wewe ulizaliwa wapi? Kwa sababu mtu kijitolea jitolee. Ukitoka toka. Usiangali wale wako nyuma, achana nao. Mungu atawalinda. Wewe toka. Hata mwanaume akitoka kwenda kutafuta, anenao kutafuta ya jua chenye kinafanyika huku nyuma. Anarudi tu anapata familia yake. Anapata familia yake kwa nyuma. Mungu ameilinda. So ukiwa mwanaume ni utoke, ni ujiamini, ni ujitolee. Usikue ati sasa unataka sijui nini. Kile kitu sisi tunasema hivi, kama wana Gen Z, tumeshaamua hivi. Na hizi vitu zenye mheshimiwa rais anakuja anaongea, jana hata mimi nilishangaa sana. Nilikuwa nasikiza zile vitu zenye alikuwa anaongea najiuliza, surely tuko Kenya ama tuko nchi gani? Ukiangalia percentage kubwa ya maneno yote mheshimiwa rais alikuwa anaongea, yote ni uongo tu. Yani ni ile anaficha white. Sasa hii huwezi ficha Mkenya white. Hauwezi ficha white. Sasa hii Mkenya ameshafunguka macho, ameamka kwa usingizi. Mkenya ametoka kwa kulala, sasa hii amefunguka macho. Hata mpaka mtoto mwenye kwa tumba anasikiza tu anaona yenyewe kweli hapa kuna uongo. Na sisi ambaye hatukufurahia kabisa. Hatukufurahia. Maana unapata vitu zenye alikuwa anaongea ni vitu vingine, yani hata sina barabara, yani unashindwa hii anaongea nini. Na imagine yeye ni commander in chief. Ameitisha media zote. Anaongea mpaka nilikuwa najiuliza hata vitu zingine yani unasema tu acha mimi nijikomiti na kitu kingine. So ile kitu sisi tunasema hivi, Mr. Rais, we are coming. Na sisi tunasema hakuna nyuma, hakuna kurudi nyuma, no retreat, no surrender. Na sasa hii lazima rais, lazima utasikiza mwananchi. Lazima mwananchi utamsikiza. Na sisi tunasema sasa hii, kila mwenye alipiga yes, akaya kijua marathon ako tayari. Maana sasa hii hakuna mchezo. Na tutakuwa na mchezo na hizi maninio wanataka kutudanganya hapa. Hiyo si tumekataa kabisa. Na turudi nyuma. Na tumesema turudi nyuma. Na tutatoka na tutapigania taifa letu, maana mababu zetu wale walikufa nyo walikomboa taifa la Kenya, walipigania taifa la Kenya. Wenye walibaki ambaye sasa leo hii
ndo tunasikianga ile story ilifanyika. Hata sisi tutatoka tupiganie taifa letu, tukibaki tubaki, tusipo tubaki wenye watabaki, hata watoto wetu pia watakuja kutoa historia zetu. Asante. Okay. Alafu